majina naitwa Albashiri Mwalozi kutoka Voi. Sisi ni baadhi ya wale watu ambao tulisimamishwa kazi kinyama na hii serikali, yetu ya Taita Taveta County. Sisi ni wafanyikazi, tumekuwa hapo miaka kama 12 iliyopita tukiwa katika serikali kuu ambayo ilikuwa ni municipal. Tumekaa hapo zaidi ya miaka 10, lakini ajabu mwezi uliopita 31st December ndo tulinakupewa termination letter bila sababu. Sasa sisi hatuna shida na county. Sisi ni wafanyikazi wa Taita Taveta. Kitu tunataka, wakati kitu kama hii inafanyika, haki ifanyike. Na kwa sasa mambo ni matatu. Ni aidha mtu pengine kulingana na matatizo watu ambao wanapitia, ni aidha mtu pengine aende akajinyonge, ama pengine aende kwa ushirikina, ama heri ashtaki county, kwa sababu amani haiji ila kwa ncha upanga, na sisi nyoyo zetu hazitatulia mpaka haki tutakapopata. Hatukupiga kura tuje tusumbuliwe na mtu, na wakati tunatafuta hii haki hatutaogopa binadamu yote, tunaogopa Mwenyezi Mungu, wala binadamu hatuogopi. Na viongozi ambao walioko huko lazima wawe ni watu wenye kuangalia maslahi ya mtu. Si leo tumekupigia kura, ukienda kule unasahau, unapiga mahesabu, mnakaa huko katika maboardroom watu kama 30 ama 35, mnapanga vile mnakwenda futa watu wapate shida na familia zao. Na kama basi hamtafanya hivyo, 2022 haiko mbali. Sisi huwa ndio tunaweza kufanya mtu akatembea akiwa na mabodyguard, ukatembea na bendera, na sisi kura yetu ndioweza kufanya ukaenda nyumbani ukaenda ukachunga. Kwa hivyo sisi kama watu wa huku tunahitaji tufanyiwe kulingana na sheria. Katiba, huo ndio mwongozo wa nchi. Kama unakwenda against the katiba, inamaanisha hata mali, hata kama ile kazi unafanya haustahili hata kufanya, kwa sababu ni gross misconduct. Kwa sababu ikiwa wewe unaambiwa procedure ni hii, na wewe ufuate hiyo procedure, unafanya mambo vile unavyofikiria wewe, basi wewe kwanza natakikana ukafungwe, kwa sababu unafanya kinyume cha katiba, na wewe uliapa, ulikula kiapo ya kuwa utafanya haki, utafanya kazi yako kulingana na sheria, na utatunza katiba. Na kama unafanya kinyume cha katiba, basi ufai. Majina naitwa Jefferson Madedo. Tumenyanyasa na county, maana miaka yote hii tumefanya tangu municipal mpaka tukajapatiwa termination letter, si haki. Kwa hivyo tunaomba twin shot county iweze kutusikiza tupatiwe pesa zetu. Kwa majina ni Rose Mungu. Mimi nilikuja wakati wa Mospa 09 ndo nilianza, na nimejibidisha kufanya kazi kwa bidii, lakini tangu hii kaunti ingie hii ya uongozi wa Samboja, mambo yamefika tu yakabadilika ghafla, tunapewa termination letter. Hatuna makosa kama ni target tu transmit. Hakuna maofu, yani tulikuwa tunafanya kazi tu hivyo, tulikubali kufanya kazi kivyovyote. Leo hii tumepewa termination, tuko na watoto high school, unapewa notice ya mwezi mmoja, mpaka hata tumechanganyikiwa, juu tuanza wapi tuamaliza wapi. Sasa tulikuwa tuomba tu haki itendeke, manake sisi hatujaandikwa kwa kuwa hatuna watu mbele. Wale walioandikwa ni wale watu wako na watu mbele. Kwa hivyo hii Kenya yaonyesha kama huna mtu mbele utanyanyaswa. Walikuwa wameandika inatakana uwe na counts na computer diploma, lakini ukifata ile masharti hakuna mwenye ameyafuata. Kila mtu ameshikwa na mkono na mtu wake akamleta, na katika ile shortlisting wanatoa watu paka watu wa class 8. Alafu mtu akienda interview wanamwambia ni computer error, how comes na mmem shortlist. Kama wangapi wale walisimamishwa ukifikiria? Tuko
Tulikuwa kwanza tulikuwa 1,100. Sisi ndipo baadhi yao.